Hello guys, leo siku ambayo nimepata muda kidogo wa kuweza kukuandalia ticket. Basi ninaomba unisikilize kwa umakini sana, na ticket hii nitakupa code, na hii app ambayo naitumia personally ni app ya 888 stars. Sawa? Kwa hiyo nitakupa kodi ya 88 stars. Kama wewe utahitaji kwenda kwenye mfumo mwingine, it's okay, ni wewe, lakini mimi kiukweli naomba msamaha kwa sababu huwa nakosa muda sana. Nakosa muda kutokana na mambo mengi ambayo na ya operate. Kwa hiyo mtanisamee kwa hilo. Lakini nina odds 69 ambayo hii unaiona hapa. Yes, hii ndio odds ambayo nitawapa, ambayo stake yangu nimestake 20,000 na inakuja milioni 1,388,000. Sawa? Lakini pia hii ni ambayo nimecheza muda so mwingi. Niliweka 200,000 na ikatoka 450,000. Sawa? Lakini pia kuna hizi ambazo nimeweka kwenye hizi, nimepost kwenye group zangu tiketi mbili, ambazo moja nimepost VIP, moja nimeposti kwenye group ambalo sio la VIP. Sawa? Hizi hapa ambazo bado hazijacheza. Sasa nataka kuna jambo ujifunze kwanza. Sawa? Jambo ujifunze, na ni jambo la muhimu mno kwa wewe ambaye unapenda kuchambua timu na kuweza kutabiri. Kwanza tambua hii ni future. Sawa? Mimi sijaanza tu hivi vitu, lazima kuna hustling uwe nayo, lazima kuna wakati uwe una hustle. Sawa? Kama unavyoona hapo, lakini nimeluzi sana kama unavyoona hapo. Nimepoteza 50,000, nimepoteza 100,000, nikaja nikapoteza 100,000, nikapoteza 200,000. Hiyo ni kawaida. Odi 20 nikaweka 50, nikapoteza game moja. Hapa nikapata nikapoteza. Umeona hizi? Hii nikapata hapa, nika odi 8 nikapoteza game moja. Hapa odi 2 nikapoteza. Umeona hapa nikaje nikala hizi odi 7 ambayo niliweka 100,000, nikala 760. Yaani kwa kifupi inahitaji ukomavu sana katika mambo ya utabiri wa mechi, kwa sababu tunacheza na future. Sawa? Kwa hiyo kama unacheza na future, hautakiwi kupanic. Hicho kitu cha kwanza. Hautakiwi kuwa na mtazamo tofauti na kile ambacho wewe umekitazama. Mfano, mimi nimetazama game hii inatoa goli 5. Amini mtazamo wako. Amini mtazamo wako. Hiyo itakusaidia sana. Usiamini katika mawazo ya watu na kuomba ushauri katika uchambuzi wa timu zako. Hao watakupoteza. Amini ulichoamini kwa wakati ule, kwa sababu kila siku Mungu amempangia mtu riziki yake. Kwa hiyo kama siku hiyo haikuwa riziki yako, utafeli tu hata iweje. Hivi ni vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kama mimi nimeamini hizi odds 69 zinaweza zikanipa matokeo leo, nimeamini hivyo na ndio maana nikaweka. Sawa? Hapa nadhani utakuwa umenielewa. Nikaamini hizi odi 2 ya 48 ambayo hii ilikuwa ni iko VIP. Sawa?
ambayo nilipost VIP, nikaamini ina uwezo wa kunipa matokeo siku ya leo, nikastake hii 200,000. Nisikilize kwa umakini sana, sawa? Nikaamini hii odi 3 ambayo unaiona hapa, 3 ya 60, nikaamini ina uwezo wa kunipa matokeo leo, nikastake 200,000 ambayo kula kwake ni 700,000 kama unavyoona hapo, sawa? Lakini sasa nataka uelewe kitu kimoja. Unapofanya vitu kama hivi, elewa kitu kimoja. Asilimia ya mkeka inaweza ikawa ni 98%. Sasa geuza, sawa? Kwenye 98% ya kupata, wewe weka 98% ya kukosa. 2% ndio ya kupata. Hii itakusaidia sana kuweza kumaintain hali ya pressure pindi game hizi zinapocheza. Elewa tu kwamba hii umeitumia, kwamba si yako tena, umeitumia, sawa? Hiyo inakusaidia wewe kumaintain uwezo wa kufikiri. Hata pindi ukipoteza, ipo namna ambayo wewe utaweza kuwa salama, sawa? Kama huwezi kufanya high stake, basi achana nayo, wewe weka tu kawaida 1,000, 2,000. Ni kipato ambacho wewe unaweza kukipata muda wowote. Hiyo sio vibaya, sawa? Na tunafanya hivi kwa sababu tunahitaji kutafuta fedha. Kwa hiyo tunatafuta kwa namna hiyo. Tunawezaje kupata pesa? Tunatafuta kwa kila namna ili tuweze kufanikiwa. Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Sasa mimi acha nikutengenezee booking code ya huu mkeka. Hii ni 888 stars. Kama unahitaji kuitumia hii, basi ngoja nikupe namba ya simu, ili kama utaona changamoto namna ya kuipata hii, basi mimi nitakutumia moja kwa moja, nitakutumia hiyo kwenye nini, kwa sababu mara nyingi mimi nafundisha huku YouTube huwa hawapendi sana linki, huwa hawapendi sana, yani hawapendi linki, hawapendi kabisa. Wanaweza kakuizinishia kwamba hii ni salama, baadaye wanakuadhibu kwa kile ambacho wewe walichokuambia salama, na huna pa kutetea kwa sababu hawa watu wako mbali, sawa? Sasa linki sitaweza kuiweka kwenye video hii au kwenye description ya video hii, ila linki ninaweza nikakutumia kama ukinitafuta kwenye namba ambayo nitakupa hapa, sawa? Ngoja nikutajie kwanza hiyo namba afu nikupe booking code. Namba ambayo kama utahitaji linki ya hii app, basi ni 0622 04 28 09. Umeelewa? +255 6 2204 2809. Hapo utakuwa umeelewa vizuri kabisa. Acha nikupe booking code. Booking code ni hii. The code imeandikwa 23AR4. Nadhani wote mnaiona hii hapa. Hiyo ndio booking code 23AR4, 23AR4. Hiyo ndio booking code ya mkeka huu. Kwa hiyo load bet slip hii kwa kodi hii, utakutana na huu mkeka ambao game zake zipo game 12. Yes,
tunafanya kwa ajili ya kuweza kufanikiwa katika mambo ya uchambuzi wa timu, basi ninaomba twende sambamba. Sawa? Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you.